pae mume wangu. Naomba unisamehe, sikuwa na jinsi. Ama kweli nimeamini ule msemo usemao, wanawake nyie akili zenu kila siku kama watoto. Salma, unatakiwa kuwa makini sana. La sivyo, kila siku utakuwa mtu kubujikwa na machozi. Mume wangu, ina maana unataka tuende wote au? Ina maana mpaka leo bado hujaelewa nini ambacho nimekumaanisha. Tangu jana mimi nimekuzungumza. Nimeshakwambia. Mimi sihitaji ufanye kazi. Sijui ni kitu gani ambacho wewe unataka. Nimeshakwambia. Wewe una kazi zako ambazo unatakiwa kufanyia mimi. Na sio kwenda kulinda. Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Mimi mume wangu nitalipa bwana. Umenielewa? Lakini mume wangu. Iwe. Kwani utakunielewa bwana? Nisikilize nikwambie. Mimi naomba nikuahidi. Nitahakikisha zile heka zote 100 nitalizilima mimi mume wangu. Najua unaniamini vizuri sana, isipokuwa tu unajikuta. Kuwa na amani na mimi, sawa? Sawa. Mimi ndo jembe lako. Unaniamini, si ndio? Haya, sawa mume wangu. Kazi njema. Ina maana uniamini. Kuwa na amani bwana. Sasa ukiangalia haya mashamba yote ambayo nilikuwa nayo kwa sasa, nina karibu miezi 2 sasa. Nalima hivyo hivyo kama ambavyo nilikuwa hapo. Na wewe nafikiri jitihada zangu nazi. Mimi bwana nimeamua kushirikiana na mke wangu tulala kulima hivi. Maana na hasira kweli yani. Ni kweli kabisa unachoki. Lakini mimi nimekuwa tofauti kidogo na wewe. Kwa sababu mke wangu kwa sasa sitaki afanye kazi ngumu. Na ndio maana umeona mara kadhaa, mara kwa mara na kwa mwenyewe tu shambani. Lakini hii nafikiri ndio sababu kubwa inayopelekea mpaka sasa hivi shemeji yako pale unamuona mimba na mwezi wa 5 bado iko salama salimini. Ni kwa sababu tu sijamruhusu kufanya kazi ngumu. Kwa mimi nitakuwa kidogo tofauti na wewe. Hilo sio baya, kwa maana kwali kama ile pale ile kwa kumsaidia ni jambo la muhimu kweli. Ila na kingine, jitahidi kuhangaika. Wema mbwa shiriki upendi.
Najua kabisa wewe dini imekukaa. Dini kuhangaika ndio kila kitu. Bila kukosa kuhangaika, tampa mateso mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi unajua mimi na wewe hapo sasa ndio tunakosana. Na kama ningejua kama naongozana na wewe, alafu unaniingiza katika mada kama hizo, basi hata nisingeongozana na wewe nje ya mbona. Kuhangaika kupe mbona unakutaka wewe? Nimeshakwambia. Mimi naangaika katika kazi zangu, naangaika katika masuala ya kidini. Na sio masuala hayo ambayo unayozungumzia wewe. Nimesema siataki jamani. Umeninuku vibaya. Nielewe vizuri. Mimi nimesema uhangaike. Uhangaike na ubanzi wa pili. Sijui unanielewa vizuri. Mimi naona ili tuendelee kuwa marafiki. Kuanzia sasa sitokaa tena kuzungumza naye kuhusu habari hizo. Alafu mimi sio mtu wa hivyo ambavyo wewe unavyofikiria. Nimesema hivi, nitasimamia katika Mungu. Hayo ambayo wewe unataka kuyazungumza au hayo ambayo unataka kuyamaanisha, mimi kwa upande wangu sihitaji. Mimi na wewe swaiba wangu, na mimi sipendi kugombana na wewe. Mimi nitakuachia mwenyewe. Sawa. Mwana sio sikila mkuu. Mimi niko tayari kuvunjika mguu, lakini siko tayari kuungana na wewe katika hiyo. Kitu mume wangu. Ni ndoto tu. Usijali. Utakuwa sawa. Naomba. Sawa. Wajibu wangu kuja kukuangalia na kukuona. Kwa sababu mimi ni rafiki yako na rafiki mzuri pia. Hebu niambie. Mbona una furaha? Mtu wa huzuni huzuni tu kila muda. Ulikoni? Sawa, mimi naelewa. Lakini bado nina hofu mno. Kwa hiyo una hofu juu ya mimba yako? Nadhani unafahamu kuhusu matatizo yangu. Na hasa nikiwa katika hali hii, huwa kuna ndoto za ajabu zinanijia usiku nikilala. Ninashindwa kuelewa nifanye nini sasa. Rafiki yangu, usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi najua kila unapofikisha miezi miwili au mitatu, mimba huwa inaharibika. Lakini sasa hivi mpaka imefika mimba miezi mitano haijaharibika. Mimi naona mara hii Mungu anaweza kukujalia na ukapata mtoto. Sawa, mimi ninakuelewa. Lakini unajua kwa sababu nakwambia hivyo, ndoto zile bado zinanijia. Ndoto za ajabu. Halafu zikianzaje kama hivyo kunijia, lazima tu nitampoteza mtoto wangu. Hapana. Hiyo ni hofu tu, na ndio maana unaota hizo ndoto. Kikubwa rafiki yangu, nachotaka kushauri, kuwa na imani. Muombe sana Mwenyezi Mungu.
Mimi nahisi kila kitu kitakaa sawa. Usiwe na wasiwasi. Wewe uone sasa hivi mpaka miezi mitano hiyo, mimba inakuwa hiyo. Sioni sababu ya wewe kuwa mnyonge. Sioni sababu ya wewe kutokukosa furaha. Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu pia kufanya hivyo. Nitaanza pia kufanya ibada. Yaani, hilo ni jambo zuri sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Na imani furaha yako itakuja. Asante. Shikamoo. Yaani kiukweli mama, maisha yangu yananichanganya sana, kwa sababu yaani ukiangalia maisha ambayo wanaishi wanakijiji wenzangu, usa ni mfano mzuri ukiangalia Shabani pamoja na mkewe pamoja na rafiki zangu wengine. Kwa nini mama hawapati matatizo kama ambayo mimi nayapata? Mimi na mke wangu imekuwa kila leo tunakuwa watu kuhuzunika juu ya matatizo ambayo yanakuwa yanatukuta. Sasa hizi mimba imeshapa na miezi mitano, lakini hatuna raha kabisa katika maisha yetu. Yaani tuna hofu kiasi kwamba muda wote tunahisi inaweza ikatokea lolote. Mama, haya maisha mpaka lini? Mwanangu, yote ni kazi ya Mungu. Ni kumshukuru Mungu. Wala usiwe na wasiwasi. Lakini naamini safari hii atajifungua salama. Na matatizo yatakwisha. Usiwe na wasiwasi mwanangu, ni kumshukuru Mungu. Mungu ndio Mungu. Sawa mama, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Lakini kiukweli, tukienda kwenye ule uhalisia, yani kama ikitokea hivyo, tutashukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana tuna hofu juu ya hizo swala. Lakini kama umesema hivyo, sawa. Sawa mama, mimi nilipita tu hapa, nimetokea shambani hapo. Mondeni kwenye shamba ambalo linazwa na mzee Korongo. Sasa kwa bahati mbaya nimetoka hapo, kuna mgogoro na mzee Shabani. Lakini mimi labda nikwambie tu mama, nataka ufahamu kabisa yani. Yaani mimi ukisikia mwanao mama nimeua. Mwanangu usifanye hivyo. Utakamata utawekwa ndani. Usiwe na hasira mwanangu. Mimi mama, ni bora tu nikamatwe na polisi. Lakini nakuhakikishia mama, mimi nitamkata mtu na mapanga kama ataendelea kunifanyia anachonifanyia. Sasa baba, unaondoka. Sasa usubiri kwanza upate angalau hata maji ya moto chai kidogo. Sawa. Maana huko nimeshotoka nimegombana nao huko. Kiasi kwamba wewe acha tutanipata hata hiyo maji ya moto. Oh, shida. Pole sana mama. Basi ni haraka mama. Ah. Jirani. Kumbe upo. Haya, za hapa tena nyumbani hapa. Kwanza samahani sana shemeji yangu. Bila samahani bwana. Kuna tatizo kidogo. Tatizo gani hilo? Ni mume wangu. Najua upo karibu naye sana. Kafanyaje tena huyo? Mbona nataka kunika kwenye kosheni maki? Ni kuhusiana na mamangu mkwe. Kafanyaje tena? Shemeji,
Nadhani unafahamu kuhusu matatizo yangu. Aya, ujauzito eh? Kuharibika ujauzito? Ndiyo shemeji. Aya, niambie unatakaje wewe shemeji? Mimi niweze kukusaidia wewe. Ndiyo, na ndio maana nikakufuata wewe. Shemeji, mimi naomba japo unisaidie. Nataka kujua kuna kitu gani hasa kinaendelea. Wewe una kifua shemeji? Maana sijo kalitafuta jambo wewe. Kifua wewe hauna. Sawa, usijali kuhusu hilo shemeji. Basi mimi ni kuondoe hofu. Mimi nataka nifanye uchunguzi wa hali ya juu. Ila naomba usimwambie mtu wote. Maana mimi uswahiba undugu kabisa. Kitendo cha kuwambia mtu wote inamaanisha umeharibu siri yote. Sawa. Haina shida. Na ndio maana nikakufuata wewe. Yaani shemeji wewe, yaani ondoa hofu kabisa. Mimi nalifanyia kazi. Sawa. We kijana, kwa nini unapenda kufuatilia familia yangu?